Mtazamaji, hatimaye Francis Atwoli ameweza kujiunga pamoja na serikali yake Rais William Ruto, ambapo ameweza kukubali na kusema kwamba basi atakuja pamoja na baadhi ya viongozi kutoka kwa jamii ya Mulembe kuja kuhakikisha kwamba taifa linasonga mbele na jamii ya Mulembe. Wakiwa baadhi ya viongozi ambao walikuwepo pale ni Prime Minister ambaye ni Musalia Mudavadi, alikuwepo Speaker wa Bunge Moses Wetangula, alikuwa mwenyeji ugavana Malala pamoja naye Kaluwale, na baadhi ya viongozi kutoka kwa jamii ya Mulembe, ambapo wamekuja pamoja katika eneo la Ikulu, ambapo pia wameweza kuzungumzia chini na namna ambavyo jamii ya Mulembe itaweza kuja kupata nafasi pia kwenye serikali na kuendelea kujiunga na baadhi ya jamii ambazo zinakishukomba uchumi wa taifa na shughuli mzima za kiserikali zinaendeshwa kwa njia ya uwazi. Hivyo basi ndio taarifa tu za hivi punde.